Nimesikia vibaya, jo tumelia. Na nasema one time siku zote. One time jo jeshi ni ya ground. Sasa hii jeshi umeongelea jeshi. Hii jeshi ambayo ni ya ground ni gani na kwa nini mko leo hapa? Sisi tuko hapa, sisi tulikuwa mboka, hata tuko tuandamane, sisi tulikuwa mboka. Masai Nengi, utadu, una retaliate mti yangu, una retaliate. Na Diglo, ikakuwa hivyo, sasa inabidi una retaliate juu, hawezi pigwa pupu na maintain. Hata sasa kuoni ni moshi. Hey! Hebu niulizeni nyinyi news reporters, interviewers, bloggers, nyinyi wote kwa jumla. Na wauliza hivi, uwanga mnajichagulia watu mtahoji, si ndio? Uwanga mnajichagulia watu mtahoji, hamwezi niambia kitu. Yaani umekaa tu hivi unamon, unahuzunika, hasira zimepanda juu ya serikali, unapatana na video kama hii. Ni moshi tu. Mpaka unasahau ulikuwa unamon. Bwana, lakini at least naweza smile kidogo juu saa hii kijana wetu mwenye alipigwa risasi huko ako sawa, ako hosi na anaendelea kupata matibabu. Sasa at least naweza smile kidogo. Lakini bana, nyinyi watu wa TV wenye mna report news huku kwa ground, na unajua sijaiona Mkenya ako sawa mwenye ni eyewitness ako sawa. Wote wenye naonanga tu ni kama huyu, kuna ule acha niongee, kuna na wengine mnawajua. Wanga mnachagulia watu mnaoji. Hapana bana. Masai Nengi, utadu, una retaliate mti yangu, una retaliate. Na Diglo, ikakuwa hivyo, sasa inabidi una retaliate juu, hawezi pigwa pupu na maintain. The protest, Tuesday's protests, and including future protests. My source told me the plan was there are groups that had been identified, and each group had a role and tools that they were going to use in these protests. But what was the most scariest thing I heard is the plan was try and stab a few women in town, because the effect of stabbing a man is different from the effect of stabbing a woman. So you'll draw public outrage. When now the calls are, see what these protests are doing to our women, to our mothers on the streets. So blame it on the protesters that, look, they are criminal outfits that have infiltrated these protests, and therefore the more reason to ban them. And so the plan, and I remember I told you last week before this happened, the plan was they're going to get into the city, beat up people, stab, and the target was specifically just try stab 1 or 2 or 3 to make the headlines. And you remember what happened? Yeah, that's what happened. Masai Nengi, utadu, una retaliate mti yangu, una retaliate. Na Diglo, ikakuwa hivyo, sasa inabidi una retaliate juu, hawezi pigwa pupu na maintain. Sisi tuko hapa, sisi tulikuwa mboka, hata tuko tuandamane, sisi tulikuwa mboka. Masai Nengi, utadu, una retaliate mti yangu, una retaliate. Na Diglo, ikakuwa hivyo, sasa inabidi una retaliate juu, hawezi pigwa pupu na maintain. Siku ambayo alijifuta kazi kama president wa Kenya. Na ndio maana nawaomba kama wa Kenya tushikane kama kitu kimoja, tuseme Kasongo half term, tuseme Kasongo must go, na ataenda nyumbani, kwa sababu ni haki yetu na nguvu yetu ya kikatiba kusema vile nchi yetu itaongozwa. Sio lazima tukae na muuaji. Sio lazima tuvumilie uongozi ya muuaji. Kila siku ambayo Kasongo anaendelea, vijana wetu wanaendelea kukufa. Tafadhali, pia hao vijana wetu wako na haki ya kuishi. Tupeleke huyu mtu nyumbani, tuwe na nchi ambayo iko na amani na kila mtu ako na haki yake. Na pia huyu Kasongo ameangusha uchumi wetu, ndio aweke pesa kwa mfuko. Tunakula kila kitu huko juu, tunamaliza uchumi wetu hapa chini. Ndio maana sisi kama vijana tunakosa kazi. Allow me to begin by sending a warning. The so-called Commander-in-Chief, the President of the Republic of Kenya. One term, William Ruto. One term. We are tired as the young people of this country. I want to tell you that this country
does not belong to anything or anyone born of our wood. This country belongs to our forefathers. This country belongs to the future generation and us, citizens of this country. We want you to take good control of the robots in uniform, the policemen, who sworn and vowed to take good care of the citizens. But they have proven that they can be the burning problem towards the unarmed, sober, innocent citizens of Kenya. I want to tell William Ruto that no amount of threats will threaten us. No amount of intimidation will intimidate us. The streets belongs to the people, and it will be to the streets until you get out of power. One time. And I want to send a warning. Yes. Yes. Allow me to begin by sending a warning. Yes. The so-called Commander-in-Chief, the President of the Republic of Kenya. One term, William Ruto. One term. We are tired as the young people of this country. We want to tell you that this country does not belong to anything or anyone born of our own. This country belongs to our forefathers. This country belongs to the future generation and us, citizens of this country. We want you to take good control of the robots in uniform, the policemen, who sworn and vowed to take good care of the citizens. But they have proven that they can be the burning problem towards the unarmed, sober, innocent citizens of Kenya. I want to tell William Ruto that no amount of threats will threaten us. No amount of intimidation will intimidate us. The streets belongs to the people, and they will be to the streets until you get out of power. One time. I want to send a warning. I want to send a warning. A standing warning. And I want you to begin by locally state that to the ODM experts who have joined the red-based government, you've proven that you don't have us at heart, and we will tell you that you also don't have you at heart. The sons of the late Jaramogi are being killed, and you are there seated at the table, enjoying and dining with the king. We will mean danger to the same way you mean danger to us. Thanks very much, and may God of comrades continue blessing comrades. I was shot two bullets, one at the arm, another one at the neck. And I want to begin by thanking the God of comrades. Two, I want to thank Babu Owino. Three, I want to thank comrades.